Yo bro. Hai Raja. Buka mic ya sih. Siap. Oke. Sekarang gue bro. Langsung cepet. Oh iya enggak sih. Niko na swali moja. Gani yo? Ukitoka nje. Eh. Uingie ndani. Aha. Umetoka nje. Eh. Ukiwa ndani, utoke nje. Umetoka wapi? Ukiwa ndani, utoke nje. Umetoka wapi? Umetoka ndani. Eh. Umetoka nje. Eh. Ukiingia ndani. Ukiwa ndani ukatoka nje, umetoka wapi? Umetoka outside. Umetoka outside. Eh. Hiyo. Achana naye. Ai, sasa kwa nini jibu ni? Hiyo? Eh, chana naye. Eh. Nikuulize aje? Eh. Kati ya dem. Eh. Na mvua. Eh. Nani unyesha zaidi? Kati ya dem. Na mvua. Nani unyesha zaidi? Ai, unakaa ni dem unyesha zaidi. Dem kwa unyesha zaidi. Ah, wewe sasa umeanza gani tena? Yeye achana naye. Wewe? Jasho tukulea mtoto. Ah, hiyo achana naye. Nani gari umeanza msiba? Achana naye.